kama vile Ole Dama aliperform pale Boma. So tukiperform, that's where Abel alinimulika. And he was like, huu jamaa ako na kitu, but he didn't know what it is because hakuwa na kitu ya, then he didn't have a show on, yeah, on TV. So when he had a show called Hapakule News, that's when now he called me. Kanimbe ni haje, tunataka mtu mjinga. Because basically that's, nataka kujaribu hii kitu na nashindwa. Na unajua, I've been preparing psychologically. Hawan. From Roiro with Love.